On a les yeux à Tukufu, Facebook, Marmambianuka, Oskoleonga, Junda, Arme Capitali, Mbajini, Mzaze, Kaol, Armumji, Wafumuni, Ormambianika, Garobe, Riapia, Rijuhenam, Manamesh, Hemanam Kumori, Edindao, Nizenda, Ndora, Nizenda, Naing, Pi, and Garozi, Bissaving, Oskoleo, Rundu, Manam Shatubanu, Kao, Jitolea, and Ha Bua, Isalon de. Yautia sabe yautia bote yuke o ngamunao hena mna oke banurlio ke o ngam shatoi haja ha bua e saloinu ha ureke bisha o wanawashi ke o wautia swana ha usuraya za nyumeni hanza wa jise zaidi hena mara ha hena mna wajisao inde mana ke o wangalizo hatu wa Facebook FM mwambia nika ngarto biria swana pia noro one ke imana mkumori kaja sulala ya hafa kaja liwanfia zamru Shangi la dhimu tsanga ngutsangiwa. Tsanga ngutsangiwa wangalizo watu wa Facebook FM di namna wakamuna uke. O haji taratibisha anu anaza hewanu na uangadia ye maisha he mwana mkumoru. Inamna ili adiona na we urasahilisha. Wanrukia u nguwafaya misafara ya hule na hule. Hani waruha na tawanda wa semoroni. Na abu hunu ingejo kirika ya weke karibu. Wanruja wanruwa juhunda wa harmebe vamba jini. Kosa moroni wafanyi onda jira tebisha wajire keze bote hao. Hunu ngejoka haraka kwa ujala mambi wafumbuni na bengi ya wakarso sakati mwenji nga rasa mwemba vii. Ya mbuka ya uhendi na wafikiri zinu kuzinu. Assalamu alaikum. Alaikum salamu. Oranza rujuele zina lao kabla ya madisi hatu. Mbukaro ya minazubiri. Wanamisha watu wa minazubiri. Yanda rusa mba vii. Yezu nisijaje ufikiri hindi na tawajabu ee. Sala inu vana. Sifikiri mana sijuangalia simundu ye. Mbajini ya hatu pia kama singo kwa hamande zinu, niko nguo mwanzori fanyi, mpakaru de plasi, rendi moroni, kwa wakati, za mungo pia. Heni bahiru wanzo ufanyi, mpakaru de moroni, tiangala tiungu rega vula hatu, kama singo ufanyi nguo hamande zo, tiwamukana, tijitolea, tileti somwe hazinu, ya salama, tijati, nisahilishi, mbajini ya hatu. Hira nzo abu wa mnasahiyo nga sina mamira? Nga sina mamiraru. Mamiraru. Iba hindu shuta bishawara meza huinwa. Raha kawet. Basi tabishawo. Iba huu zambao, iba huu shudhundu wantu makilia. Alhamdulillah. Makilia sawe, bimana makilia wa homji, wa hebavu, wa hebasuwa. Iya, alhamdulillah, yeni mahala siwenda hata. Ate mitami huli, alhamdulillah, siwenda. Ba makati ndi nukofa yoyo, makati sezuya, ani makati hazi wakati ndi. Wakati wa vakansi. Wa mashuhuli ni hazi kuhendelea hawa nje. Ibewa harza mbao mashuhuli kayasi, ibewa hazi yonan naji? Keti barabara. Ibewa haza huyu banu urengi wana ndo haza nga wangabi banu? Mina wararu. Wararu? Ndokora ingia po wararu juwe mwanamisha mandawe, shababi. Wasu jao, wasu giro fanyi hazi ya utabote kesu kusona haya, kusu kesu tabisha. Que tu ne t'habilles pas à l'âge de soi qui est malade de l'eau. Par contre, il y a mes fiers. Tiketi bure ya juu ya fani hazi ba yona shiyo yoyo stegi yoyo saidia tena. Ongora amini ongora mbiokaya umsomosoma dar salama husu zazini kujala hasara kujajito. Njajito. Ata kontre gamjibi wanga mifiro de moi-même. D'accord. Yabo banda Orjarme salu ya parlo. Perle boutique. Perle boutique. O sukwale yonga samese perle boutique. O randar juse na rango siku ibu wa kujaporo kana batabu ya soka ya o kaya hazi kaya mwenje kani kasa mwenje kutu bicho hata hata rido kana tabu za mwenje shaba alhamdulillah mwenje mwa 24 na shukuri ya kuzuri ok kango wana kalima la wambi ya wandu wakaya ngari loka wakati makatianu wandu wenji ngojunda umuroni surute bavino wendua nzirabu kaya Mungu na shuhudi, msaada muroni watu bote na bangu karibu, ba ondoa kwa shida waeli wakavano karibu na karibu yao njema na hule. Karibu na karibu yao njema shahe ni madamu geni ridika, kama jetu na ridiki ndoa la muroni.
Ni bano bahinu kama ina mzadangu mazo jatri bote wami yeye madibo kana mna. Sandipa eni hazi yone biya hao. Sandipa ni hazi yani njoo yafanya. Oh, ranza rudu sana hazi hau zifanya bani. Hindi na hindi. Akaya, izinu inu salonga hindi na hindi uko hau zifanya sabani. Musuka, ranyile za mihono, rameshi, rakroshi, ratisaji, muka zaina, miumaki, mufanya zi hazi pia. Ani bote angu mshe pia ndiyo bani? Pia. Pia angu mshe basi? Angu mshe basi. Mabibi arusi pia si ufanya. Dakor. Baga wangalizo watu wa Facebook FM karna ukawali ya rusiko manisani babi kaya sanga ngu sangilo wa mwanamina hailuwa kaya oho bakoda honi hawuyu iladhimu ya jisa haya benge ya saidiwa waranda tuwe babi kilia ulo bano asalamu alaikum asalamu alaikum salamu barindu watamani wa jarame sawa leo usiko leo watamani ya ukana ndesado ilo bajilbang o karibu raha na moroni e ba wo jona kaya wajagunu za za zeno wazitama ndio zifanyo funyo zo kuno bazo zo stawi zo kesho e ba fika ndio jo parwa saya jo za wasaya watudenda moroni wado changu ndo karibu e so habanu jote bote ya ujisa ha okay o wanamsha tu abo ngraba mpango watu wahe kayo mpango unu ngaba ndo banu useni miroho ini miroho hindi surongo banu waishi ni miroho 632 40 61 oh ini miroho yana mshato banu mwanamina 332 332 40 61 332 40 71 432 70 34 432 70 34 ni miroho ya he ya mina banu ya parlo bote wangalizi wa Facebook FM ukarno kawadri sikuma nisani babi o rijuwe na mna kaya wa hee assalamu alaikum alaikum salam wame mrazi wana huja mrazi wana shani bani wana shani hao heba yano ini mili zwa isoma bani si isoma zinji na mamira uban isoma mrazi zinji bambi ya ukaza ina ya ufunga shinu ya ufanyi gumaji bambi ya zinji alhamdulillah. Kesuta bisha wako mwanamume ufanya za sana mimi? No, no kesuta bisha mwanamume si amiji. Watu mazuri wangu ni watu ndio wafanya hizo kwa jamii. Okay. Wangalizi wa tukufu Facebook FM ngatona na harama mipango mingi jina siko mwanasa ni kaya tsanganga usangiwa usilo mfia zamru abengi yavo enda na usangiwa inshallah mkabazana turki ranzi huno fumbuni ngatona na harama mipango mingi jina.